nimeona watu wameingia ingia huku wana manga manga. Eh. Wako peke yao. Wamejisahau. Hawajui wako na nani. Hawawezi itisha mkutano Tononoka. Hawawezi itisha mkutano Mama Ngina. Hawawezi itisha mikutano katika uwanja wa Fria ama kule Kisauni katika viwanja mbalimbali wanazozitumia katika siasa. Leo mmejua wapwani wameamka. Wapwani si wajinga. Leo mnapeleka mkutano kwa barabara ya Gombolulu kwa sababu barabara inatengenezwa, mtaweka jam hapo watu wasimame kidogo mpate kuonekana mna watu, alafu mnaanza kushambulia. Dear Mr. Ali Hassan Joho, Deputy President of the Republic of Kenya, 1 William Samoei Arap Ruto, sirika yako. Yeah! Hamwezi cheza soka na yeye. Wewe Joho umezoea mpira wa tufe, huyo amezoea leba. Utatembezwa. Leo unasimama unasema eti William Ruto ametoka kule, ametoka, amekuja na ndege yake, amekuja na magari makubwa, anaingia hapa anawapatia pikipiki, anawapatia kama ni kina mama sherehani, pesa kidogo, kisha anaondoka. Na anajiita hasla. Sasa wacha ni kujibu pia wewe. Wewe kwanza hukai ndani ya Mombasa County. Unakaa Kilifi County. Unakaa Vipingo. Ukitoka Vipingo, vile ambavyo Deputy President William Ruto anatumia gari, pia wewe unatumia gari. Vile ambavyo William Ruto anatumia ndege, pia wewe unatumia ndege. Siku gani wewe umetoka Vipingo na baiskeli ukakuja county kufanya kazi? Usitubebe wajinga. Wewe siku zako zimefika. Notisi yako tumesha sawa. Mambo ya kusema eti huu tunataka BBI, mnasoma pale Gombolulu kama kina nani mnasema BBI. Did you talk about our ports? Did you talk about our SGR? Did you talk about the revenue allocation for Mombasa County? Did you talk about all these things, infrastructure, health, good governance? Mumeongea hii yote. Wewe Joho unajificha ndani ya BBI, unajificha ndani ya handshake kwa sababu unajua ukitoka nje utashtakiwa. Mali ya umma yote ambayo umekula itahitajika, na sasa unalindwa na BBI handshake ili usishikwe. DCI, EACC, hawa viongozi wa kaunti wamezungumza. Wamewaandikia barua, lakini hamwezi mshika kwa sababu wako ndani ya BBI. Hamwezi mfanyia lolote kwa sababu wako ndani ya handshake. Hii handshake haitaenda mpaka kiyama. Itavunjika tu. Na ikivunjika sisi tutakuwa hapo nyuma kusubiri. Kila aliyeiba tutampa kichapo cha ungo arudishe pesa za watu. Wewe unasimama pale Gombolulu, you cannot talk about our people. Unasimama hapo unasema huwezi zungumza kuhusu revenue allocation ya Mombasa County. We are losing 8 billion coast region. Alafu unasema unasimama hapo mnaambia watu ati oh ni pesa kidogo. Pesa kidogo gani baba? Watu wanataka pesa kwa wanazo wanajenga kwa. Wewe unataka kupunguziwa, unaanza kusema wewe ni BBI. All the ODM senators, majority, let me say majority, supported, wali support sisi kunyang'anywa pesa. Kisha unakuja katika ngome hiyo hiyo na kuanza kutudanganya. Nasikia jana pia mmentusi. Yule mama Mishi Mboko alinitusi sana. Lakini kwa vile nimelelewa mimi, malezi yangu ni tofauti, huwa sibishani na kina mama. Lakini huyo nataka kumwambia hivi. Dadangu Mishi Mboko, mimi Mohamed Ali nakwambia, nakujua, nafahamu tabia zako. Wewe ni kama bata, hata ulishokokoto bado utahara. Mombasa wewe. Mombasa wewe. Wewe kazi yako ukipewa microphone ni kupiga kelele ati oh leo natuambia unataka gavana Joho awe rais. Mishi wavutishwe bangi gani na mimi vuta. Mtu ambaye amebaka demokrasia ya wapwani. Mtu ambaye amedhalilisha wapwani. Mtu ambaye
amefanya Mombasa mali yake. Mtu ambaye leo wapwani wakitaka kujenga lazima wapewe pesa ama wapewe flat. Mtu ambaye anatumia mabavu Mombasa. Mtu ambaye tenda zote za Mombasa County ni za familia yake. Leo anataka kutuambia anataka kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Ulisikia wapi? Leo hata wabunge wanaogopa kutembea na nyinyi. Mumemwaibisha baba na heshima zake. Leo mko wawili watatu, team Katarina. Abdul Samad Sharif. Wana simama pale wasema watu walitumia picha ya mtu fulani kuingia katika ubunge wa Nyali. Mimi sijatumia picha, nimetumia ideolojia. Na kama nimeweka picha ya mtu, nimeweka picha ya mtu kwa sababu Muhammad Ali pia ni mpiga kura na chaguo lake wakati huo lilikuwa ni huyo mtu. Wewe unadhalilishwa mtu mzima na heshima zako nyuma ya joho saa zote. Katerina unaimbishwa na ambao utapewa governor. Wewe safari hata sidhani kama utapewa MCA. Ukitaka kiti cha ugavana nenda kwa watu. Nenda Pakistan useme nyumba ivunjwe tujue wewe ni mwanaume. Mbunge wa Mvita, sisi tunatoka Nyali tukuzungumzie. Watu wako wanadhulumiwa Pakistan. Unakaa tu ukiibishwa Katerina.